Vale, tumesimama hapa ni Menguria County Referral Hospital. Nataka nitoe taarifa kuhusu mambo ambayo yamekuwa kisumbuka na social media tangu jana jioni, asubuhi ya leo mpaka sasa, kuhusu mgonjwa ambaye anasemekana ako na COVID-19 signs. Habari kamili ni kwamba huyu mgonjwa ambayo nasemekana ako na hiyo ugonjwa hiyo ni Mkenya ambaye ni mfanyikazi ya serikali ya Kenya. Alitembelea Uganda na kule Uganda Mudat akasikia wakashikwa quarantine, especially wale watu wakipatikana mahali wamesanyana. Na yote ambayo mnasikia ni kwamba huyo mgonjwa akaletwe mpaka boda jana, na kama kawaida ya nchi ya Kenya tuna test kila mtu mwenye inasemekana kuna historia ya contacts ama hiyo ugonjwa. So yote ni kama usemi, sababu habari kamili na kuonyeshwa kwamba alipelekwa kwenda kuwa tested huko Entebbe Uganda na kila mtu tunasikia na kunasoma kwa social media. Na wenye atuambia habari kamili, hatujapata habari kamili kutoka kwa daktari, madaktari ya huko Moroto Uganda, wenye tumekana huyu mama alikuwa. Lakini mmesikia kwamba alikuja ameletwa hapa hapo isolation ward center yetu hapo Kapenguria. Na huyo mama pia ako na shida nyingine normal, yeye ako I think ako alizuka na akili, so sisi sana normal person. Nakuta anafunga milango na attempt kutoroka, anafanya yote ambayo mtu mwendazimu hufanya. Na ya kwamba hata kabla ya hii suspicion ingie, Deputy County Commissioner ambaye in charge of Pokot North Sub County walikuwa wamepanga kupeleka rehabilitation center. Ni mtu alcoholic, mtu mwendazimu sasa, na that's how alijikuta kwa nji ya wenyewe. Kwa mutasari ni kwamba tungoje matokeo kamili ambayo imechukuliwa asubuhi ya leo. Damu yake imechukuliwa imepelekwa testing center hapo Moi Teaching and Referral Hospital Eldoret, na tumeongea na CEO ya hiyo hospitali Dr. Rwasa waharakishe kuangalia hiyo matokeo ndio tupate kufikia jioni. Lakini kama ni ile vitu ya kawaida, wana test watu barabarani, unaangalia, tume subject into all that. Temperature yake kwanza ni 36.2, 36.2, which is within the range. Lakini ile mlisikia jana kutoka kwa CS ya health ni kwamba watu wengi hapa Kenya na wengine wanaitwa asymptomatic. Watu wanaonyesha signs tu ya kawaida, lakini wako na hiyo ugonjwa. Na watu wenye na behavior kama hiyo, prescription yake nimesikia ni kwamba wakijulikana wanakuwa quarantine tu kwa kwake, asitoke kwake. Lakini huyu mwenye ameletwa mpaka hapa, na kwa sababu wako na hostile behavior, tumecontain yeye kwa isolation hiyo ward, na security iko tight, na tukingoja hiyo matokeo. Nirudie ya mwisho, mambo ya rumors, propaganda, ukweli ama uongo, please msema kweli, ni results ambaye imetoka, so tungoje results. So ningeomba social media blockers, and especially wale wako border ya West Pokot County yani Kenya na Amuda district yani Uganda, musichanganye mambo ya wanadamu na siasa yenu. Nasikia unapiga kura hivi karibuni, sijui ni juma ngapi huko kwenu Uganda. Tungoje tusichafue relationship ya kati ya Kenya na Uganda, vile tumekuwa tukifanya kazi pamoja. Naamini serikali yetu iko sawa. Tumeongea jana pia na liaison officer ya nchi ya Kenya ule Moroto Uganda kwamba mambo iko sawa. So mtu mwenye amekuwa na peculiar behavior kama hii, hata angekuwa nyumbani hapa, wenda zimu tu ungeendelea
so lazima tusaidie namna ya kusaidia watu wetu na tu control. So kufikia jioni ya leo ama wakati wote mtaambiwa na tutawaita nyinyi kumpanya results. Kama results zitajulikana, normally kama ni positive, normally Nairobi will know, na sisi hapa tutajua na tutawaambia. Kama ni negative tunawaambia. Alafu tutangoja tena ku repeat after 24 hours, especially ile kesi yenye imejulikana, watu wamezungusha kabisa mpaka hata watu wanataribu kutisha watu na kuweka watu hofu. Maisha ya kawaida lazima iendelee, to keep social distance, tunawe mikono, pima temperature yako, salamia watu ovyo ovyo, haitakikani hata even once inua mkono, and so on and so on. Hizo ndio tunataka kusema hapa, na niko na daktari doctor. Sasa you don't worry eh? Eh, di- I've never eaten anything. You see? Madam. Wait, madam. We have talked to the medical team. We will discuss where you're comfortable. Eh? He's coming. I'm probably going to my home place. Hey, and you wait. Yes, you wait. Kwangu nimejenga room ngapi? Room 3. Nimeweka vichuma milango ngapi? 3. Nimeweka vichuma. Na duka ngapi? 3. Nimeweka vichuma yote na dirisha vichuma. Sasa, you wait. Eh? This one is coming, then we shall discuss how to take you to your home place. Eh? You just stay calm, then we will come. When I go to my home place. It's okay. Yesterday, yeah, so you wait. Unajua? Umesikia? We'll see. There's someone coming. We shall talk, and then you'll see. The medical team.